I just want to be loved. Please let me come back home. Nataka tuangila rudi nyumbani kindly. Siziunge tena. Hello. Tulia wangila. Kwa hivyo yale ambayo yanatendeka Kenya hii yametushitua sisi kama vijana wa Bungoma. Serikali hii yetu ambayo tuko nayo iliingia kwa uongozi kwa sababu ya support ya vijana. Vijana ndio walisimama kidete wakapigia mheshimiwa rais kura, ndio yeye akakuwa president wa Kenya hii. Inakuwaje leo hii vijana ndio wanashikwa wakiwekwa ndani bila kutuambia wako wapi? Hiyo ndio inatuuma sisi kama vijana. Kwa hivyo tumeona president wetu ameongea juzi na akaongea vizuri sana na akasema ya kwamba Kenya lazima tusonge mbele. Kwa ule mwito wa president ambaye aliongea, tunataka afuatilie hao vijana wote ambao wameshikwa, akiwemo kijana wetu Wangila Wabomba, watolewe mahali wapo, wakuje kwa familia zao. Na hatutaki ikue kesho, hatutaki ikue next week, tunataka ikue leo. Tunasema free Wangila Wabomba. Na Wangila Wabomba hakukuwa bungeni akapiga yes ama akapiga no. Yeye ni kijana ambaye aliingia streets ku exercise his democratic right, na hii mambo ya picketing na kuandamana iko katika sheria yetu. Wangila Wabomba, who is the PA to the MP Bumula, amepotea kutoka Tuesday mpaka wa sasa. Ndugu yetu amepotea, hatujui mahali alipo. Wametafuta kila mahali, police stations, hospitali, ndugu yetu hayuko. Sisi kama watu wa Bungoma tunaambia serikali ya kwamba mutoe kijana yetu Wangila Wabomba akuje tukue naye. Sisi hatusikii vizuri tukiangalia mambo ambayo inafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Kama vijana wa Bungoma, viongozi wetu, kuna wale walipiga yes, kuna wale walipiga no. Mbona mnafuata viongozi ambao walipiga no? Hao ndio viongozi walisikia malalamishi ya Wakenya, ya watu wa Bungoma, na wakaenda wakasimama na viongozi wetu na wananchi wetu. Mheshimiwa Jack Wamboka, Mheshimiwa Majimbo, tunajua na tunawashukuru sana. So tunaambia serikali, msikuje kututisha sisi. Sisi kama wakazi wa Bungoma, sisi kama vijana wa Bungoma County, we are here to address the president and his entire team. We have lost our son Wangila Wabomba, who was last seen in demonstrations on Tuesday at 11:39 a.m. Kindly, Mr. President, like you said yesterday in your national address, you said that you are not going to entertain extrajudicial killing in your government. And therefore, we are not expecting a Wangila's body that is lifeless here. We are expecting Wangila who is alive. Yes. And we are expecting it by the end of today. Yes. That is 5 p.m. Yes. Failure to. Yes. As Bungoma youth. Yes. We are going to suspend any activity in Bungoma town. Yes. Until Wangila is given back to us. Yes. We want to send a warning to all our politicians from Bungoma County. Yes. Our all MPs, yes, whether you voted yes or you voted no, stay to Nairobi until you find Wangila Wabomba. Yes. Without Wangila Wabomba, don't come back here. Yes. Don't come. We shall not welcome you in Bungoma without our son Wangila Wabomba. He's an innocent boy ambaye anajaribu tu yeye pia kujitetea na kupigana kwa niaba ya vijana wenzake. Sisi kama wanabumula na kwa niaba ya Bumula leadership, nataka niseme kuwa tunataka Wangila mzima, Wangila ambaye tunataka tumuone siku ya leo ikiwezekana. Pasipo na hivyo, inaonyesha kuwa serikali iko nyuma na watuambie makosa yake ni nini. Kama kuna deni, hata wampeleke kotini ili tuweze kulipa. Sisi kama wanabumula hatufurahi kuona kijana huyu akiteseka katika mikono ya serikali.